Matumaini yangu hujambo na karibu kwenye Kurunzi Mashinani, nikitumai umzima popote unapotutazama hii leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Karibu tukujuze zilizogonga vichwa vya habari katika kaunti mbalimbali nchini. Kumbuka taarifa hizi pia mtazamaji, iwapo haupo karibu na runinga yako, unaweza zifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1 at Said Zainab, ndio mtandao wa kwangu moja kwa moja. Tuanze na taarifa kwamba Wakazi wa mtaa wa Dandora phase 5 jijini Nairobi wanairai serikali kuwasaidia kulinda biashara zao ndogo ndogo na za kadri baada ya kundi la vijana kubomoa vibanda vyao jana usiku. Wakilalamikia ubomozi huo, wakazi hao wameelekeza kidole cha lawama kwa afisa mmoja wa utawala katika eneo hilo wakidai alihusika. Wanazitaka asasi husika za serikali kuchunguza tukio hilo na kuchukua hatua zifaazo. Tizama. Asubuhi huyu mama yo akanipigia simu akaniambia huyu vibanda imepomolewa. Kuingia hapa ndio nikapata hakuna. Tangu asubuhi atuchauza. Na hapa ndio ninatoanga school fees, ndio ninalipa nyumba, watoto wanaenda shule, chakula ni hapa. Eh? Sasa ndio tumeshinda. Sisi ni mama mboga hasara. Alafu tunataka mtusaidie. Tunaenda wapi? Sina bwana, sina kazi yote. Kazi yangu tu ni kuuza hapa kwa parapara. Nachoma mahindi, nauza njuku karanga, nauza maembe na avocado. Sasa hata sina pesa ya kuuza. Na wanakuja wanatuambia leo tutaangusha hizi vipanda chini, mchipange. Wana wanatuumiza. Serikali atoke nje. Ama hii ndio bota mapi lianza wa mama wa mboga. Inastahili tukanyage chini kama wa mama. Tusinyanyaswe. Tutoke nje. Sasa tumekuja kubomolewa vibanda, na hizi vibanda zimetusaidia sana kutoka 2015 tukiwa hapa. Wengi wetu tumetegemea hizi vibanda kama school fees, nyumba, kulipa rent. Si ni aso la tu mboga. Hii nini tunatuma kwa Ruta atusaidie. Watu wa kanisa ndio walikuja tutaki hapa. Sasa tutafanya aje? Yeye ndo watufaa tuombe tupate pesa vile tunaendelea na watoto shule. Na sasa hii ni maisha gani yawa? Maisha gani?